Hello everybody, welcome to On News, where we keep you updated with everything that happens around the world. If you are new to this channel, please remember to subscribe and turn on our post notification bell so that you don't miss our next trending stories. Few months after Tanasha Donna gave birth to her baby, she has finally decided to reveal the name of her son. Initially, Tanasha alikuwa anasema kuwa anataka ku reveal jina la mtoto kwa sababu alikuwa anaogopa na alikuwa ana protect mtoto wake against wicked people. In other words, I think she was protecting her son against ushirikina, if I'm not wrong. Now, taking it on her Insta stories, Tanasha aliweza ku reveal jina la mtoto wake ambaye anaitwa Nasib Junior. As we all know that Nasib is the name of the baby daddy of Tanasha's son. Nasib ni Diamond Platinumz ambaye ni baba ya mtoto wa Tanasha. Na tunamjua kwamba Diamond Platinumz ameweza kujifungua watoto in different countries here in East Africa. In Kenya amejifungua na Tanasha, Tanzania amejifungua na Hamisa Mobeto, Uganda amejifungua na Zari. In other words, Diamond is a father of many nations. This guy is really planting seed outside here. Those are the legal ones when tunajua. We don't know about the other ones that have not been revealed. Now, if you jaribu kuangalia Nasib Junior's IG account, it already has 28,000 followers immediately, comparing to other sons and daughters of Diamond, ambapo tukianza na Tifa. Tifa akona followers, 2.3 million followers, na alafu huyo Tifa amezaliwa na Zari na Diamond. Kumangalia pale Daylan ambaye ni mtoto wa Diamond na Hamisa Mobeto, Daylan akona 454,000 followers. Tukiangalia pale Nila naye tumwangalia, ambaye ni mtoto wa Diamond na Zari, tumwangalia Nila na akona followers wangapi. Nila na akona 901,000 followers. Hey, maisha ya kistar wewe. Unajifungua mtoto na mfungulia Instagram handle inapata mafollowers. We know that Nilan and Tifa, hizo account zao zinakuwa managed na Zari ambaye ni ex wa Diamond. Well, but waliweza kuseparate few years ago. We don't know whether Diamond's gonna stay with Tanasha Donna for long, for better for worse, ama pia atamtupa kama Zari na Hamisa Mobeto. Anyway, that is it from us today. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.